Yeah. Sieti tunasema ni perfect lakini ni kitu ni kushua ni forever. Ushaikuwa kwa kitu piwa ushaijua umepata ule ambaye ni for sure. That's what in our experience, that's what in a feel, Nikki chill, nah, my baby, Buddha, my baby, my lady, Nikki chill, this is what I feel, sasa, let me tell you, kuna vile, utapata ule, atakushikisha wazimu. At first uta fight, yeah, lazima uta fight if it's right. Nakwambia lazima uta fight for it if it's right. Yeah, now nimekwambia the worst thing you can do ni ku pretend. Alia on nilikuwa na jaribu kumingiza box na mwambia mini sonko fulani. Kumbe naringa na mandai za jirani. Akanisoma, akanishoma ze jo generali. Na kulabu sana ndondo mana ntakuonya. Please, tafadhali, ataka utafanya kipingine. Story za ukweli siwai anza kutoshana. Yani, yeah, uta fight if it's right. Yeah, if it's right, uta fight if it's right. Story za mawongo, mimi ilibidi nimesane. Na ingiza tu njini watu vya biashara box at home. Stories are ukweli. Yeah, anyway, yeah. Buddha, marriage si raisi. Buddha, weki wale ukosea ni wale ufikiria it's easy. So they don't work at it. Ata watanipati advice moja, kama si beste wako, ata afadhali kae. Ataka ame beba aje na mabeste wanasema ameiba. Buddha, it doesn't matter. What matters ni roho, kama zinaeza elewana. So kama mna urafiki saile mtakwa mechapa wenye old. For you. Now, I'll always protect you. Ataka Mungu atusaidie. Yeah.